Ya, kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida ya sisi kama Simba. Tuko vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua tunakutana na timu ambayo tayari umekwisha shuka daraja. Siku zote nasema unapokutana na timu kama hiyo inakupa wakati mgumu, kwa sababu wachezaji wengi wanapokuwa katika hatua hiyo ni kwamba huwa wanapenda kucheza kwa kujionyesha wao wenyewe. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ya ushindani na mechi ngumu, lakini sisi tumejipanga pamoja na ushindani wao na ugumu wao tupate alama zote tatu katika mchezo wetu wa kesho. Na swali tatu kwa mwalimu. Ya, ni kweli kama nilivyosema mwanzoni hapa, kukutana na timu ambayo haina cha kupoteza, na siku zote unapocheza na timu ambayo haina cha kupoteza, wao wanacheza hawana pressure. Sisi tunatafuta kitu ambacho ili tuende kwenye ubingwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna pressure kubwa sana kuliko wao. Kwa wao watakuwa relax kuliko sisi. Na kama nilivyosema mwanzoni, watacheza kwa juhudi kwa sababu timu imeshuka, lakini siku zote mchezaji anakuwa hapendi kushuka. Kwa hiyo atataka aonyeshe ili aweze kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo nasema kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wao hawana cha kupoteza. Pamoja na yote, sisi tunalifahamu hilo. Tumejipanga na ugumu wote utakojitokeza kwenye mchezo wa kesho tuhakikishe tunapata alama zote tatu. Swali la pili. Ya, ukiangalia kama nilivyosema, tuna wiki, ndani ya wiki tuna mechi tatu, tuna game tatu mfululizo. Kwa hiyo sidhani kama kila baada ya siku mbili unaweza kutumia wachezaji wale wale. Siku zote wachezaji ambao sio mashine, naweza kusema kwamba ni kweli. Katika game zilizobaki hizi lazima tufanye rotation, hatuwezi kuchezesha wachezaji wale wale. Kwa hiyo nafikiri tutegemee rotation katika mchezo wa kesho. Swali la mwisho kwa mwalimu. Wote kama tungekuwa tunaridhika mechi iliyopita tunaweza kushinda kwa kiwango cha goli 5. Nafikiri kama tungekuwa na watu wa kuridhika tusingeweza kupata goli 5 zile. Kwa hiyo mimi nafikiri yanaongelewa na kama lipo basi tutaendelea kuifanyia kazi tuhakikishe kitu kama hicho kiweze kutokea katika mchezo wa kesho. Mashabiki wa Simba kualika kwa. Ya, kwanza niwapongeze na niwashukuru sana. Mashabiki wa Simba wamekuwa na sisi kila tunapokwenda na katika kila hatua. Kwa hiyo tulianza nao pamoja. Kwa hiyo mimi nawaomba kesho waweze kufika kwa wingi, watupe sapoti kwa sababu ni mechi yetu ya mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani, na sisi tunawaambia kwamba tutawapa burudani na kuwafurahisha kufanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye katika mchezo wa kesho. Asalamu alaykum. Kwa upande wetu sisi wachezaji tuko tayari kumkabili mpinzani wetu kwa jinsi atakapokuja. Kwa hiyo tuko tayari kupata kama tatu zote. Swali tatu kwa mchezaji. Sisi tuna imani kwamba mpinzani wetu ni timu nzuri, japo kwa msimu huu hajapata matokeo mazuri, lakini sisi tunaamini kwamba timu yoyote tunayokutana nayo kwenye ligi, sababu wote tuko level moja, kwa hiyo tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini kwa siku ya kesho sisi tutakuwa bora zaidi, sababu tuna uhitaji mkubwa sana pointi tatu. Kwa hiyo tutakuwa bora zaidi na tutaweza kushinda kwenye mechi ya kesho. Swali la pili. Kuhusu muda, nadhani sisi ni wanajeshi na wakati wote tuko tayari, kwa hiyo kuhusu muda sio tatizo, na kuhusu kutuathiri sidhani kama itakuwa na maana sana, kwa sababu si muda wote tuko tayari, hata tukiambiwa tucheze leo, kesho kutwa, tuko tayari wakati wote kupambania timu yetu. Swali la tatu na la mwisho. Umakini umeongezeka sababu kila linapotokea kosa ni nafasi ya mwalimu kurekebisha. Kwa hiyo nadhani mechi iliyopita hatukuruhusu goli, kwa hiyo nadhani kosa limesharekebishika na tunaweza kupata clean sheet kesho. Kwa hiyo haina shida yote. Shukrani sana Ali.